haitaji kutengeneza mapito yako wala isije ikatokea siku moja ukasema Bwana Yesu niliimba kwaya watu watabarikiwa lakini leo umenipeleka mahali ambapo sipajui. Sikiliza nikwambie pendwa, maisha ya zambi mimi ninayajua kwa sababu niliyaishi. Hata jioni ya leo ninavyokwambia, unaweza kusema huyu mhubiri mbona anakazana na zambi na zambi, lakini ninataka nikwambie niliokoka nikaishi maisha ya zambi. Kilichonitokea ninajua, nilipata ajali, pikipiki iliwaka moto ikaisha. Yesu akaniambia nimekuokoa kutoka mbali, kwa nini bado hutaki kuishi maisha ninayoyataka? Na mimi ni